have summarized in a memorandum. And as we gather here, the climax of our gathering here is to serve the Vice Chancellor with that memorandum, carrying each and everybody's complaint. Yes. Lakini, amefunga ofisi, akatoroka. Sasa vile amefanya hivyo, tufanye nini? Tukate kauli hapa. For an employer who has closed his ears and they continue enjoying large sums from the union supplement, they continue telling you they don't have money for you, they continue telling you you can go wherever you want to go. Nataka nyinyi hapa mukate kauli. Nataka nyinyi hapa tukate kauli moja. Jumatatu inayokuja hii, mwanafunzi anaitwa Fresha anastahili kuingia. Ambia wazazi wao wasikuje. Sasa mwajua ni nyinyi ndio mnafanya university ifanye kazi. Ni nyinyi ndio, you are the cog in the wheel that turns the university operation. Without you, there is no university. Without you, there's no operation that will go on this university. Now, since freshers are coming and you have not been given a hearing, you have not been given what we are demanding for, what do we do? What do we do? Sawa. Wakae nyumbani. Iko hivi. Wazazi wanasikia. Ndio tunaangalia telefoni. Wafanyikazi hapa wamepitisha kauli ya kwamba Monday 26 September 2011. Kama tutaendelea kunyanyazwa vile tunanyanyazwa hapa hivi, wanafunzi ambao wanatarajiwa kuja wasikuje. I am telling you this, my dear colleagues. I have spent many hours, many days in the office of the chairman of council of this university. Mr. Simba. Simba. One John Simba. I have spent many man hours trying to talk to him, trying to plead with him to come and address the issues that are affecting you. Not even a single second. Na wanapokuja hapa wako kwa mshahara ya kila mwezi. Kwa sababu tumesema tutabaki hapa tudai haki yetu, kesho tudai haki yetu, Jumatatu bado tunadai haki yetu. Na vile mmepitisha, we are now going to serve the university with a 7 days strike notice.